tangu siku hizo mpaka leo zaidi ya watu sita wamekufa. Mama alikuliwa pale na hao ofisi kiwango cha karibu kummaliza. Tukaenda kule tukaongea. Tena juzi mama mwingine tena akiwa muuzaji wa uji asubuhi akakuliwa. Hii ya juzi ni mtoto mdogo mchanga kijana wa miaka mitano. Anatembea tu kwenda pale kuchukua maziwa ametumwa na mama kwa duka. Masaa ya jioni sio usiku. Alafu fisi sasa zimekuwa mpaka sasa zimekuja kuketi kukaa huko kwa manyumba zinajificha zinagojea watu. Kwani itaisha lini hii mambo? Ndio tumesema KWS warning yetu ya mwisho, ilani yetu ya mwisho. Hatutaki tena kuja wachukue hatua mara moja. Na sio hatua ile ya mdomo ama ya kusema ya siku mbili. Na mimi nimesema kama governor ya kwamba nitakuwa kwa mstari wa mbele na watu wangu wa hapa Kiambu. Tukikataa na tunasema sasa kama hatuna usalama wa kuhakikisha ya kwamba watu wetu hauliwi tena hizo fisi, sasa tutajipanga hata sisi wenyewe. Na tuseme lazima tulinde maisha ya watoto wetu na watu wetu. Hatuwezi kukubali tena. Tulikubali sisi ya kwamba hatutaki kuchukua sheria mkononi jameni. Tukasema hatu wakuja wafanya kazi yao. Sasa tutakuwa kila siku tunakuja tunaandika kwa orodha mpya. Tena mtu mwingine ameliwa na fisi. Kwa hivyo tafadhali waziri wa wildlife, Rebecca Miano. Mimi nimesema ya kwamba kwa wakati huu ukiingia kwa hiyo ofisi mpya ulipatiwa kazi mpya. Jua wewe kazi yako imekugojea. Na hiyo department yako, hiyo agency yako imeturudisha sisi watu wa Kiambu mahali ambapo hatutaki kukumbuka. Ya kwamba kila siku watu wetu wanauliwa na hizo ofisi. Tunataka kukuona wewe na hao watu wa KWS na wakuje wakae hapo na sisi, na hatutaki mambo ya mdomo tena. Tunataka vitendo jameni. Na tumesema hivyo ndivyo itakuwa. Kwa hivyo kutoka leo sisi tunagojea tutamzika huyo mtoto siku ya Wednesday. Wakati tunakuja kumzika tunataka kuona hizo hatua zimechukuliwa. Kama sio hivyo sisi tunaingia uwanjani kujipanga jameni. Yes, na hiyo hatusemi kwa kama tuko chini ya meza. Tunasema tukiwa hapa tumesimama imara kwa vile lazima tukinge maisha ya watu wetu. Kwa hivyo wadoi tutoko kita hanega na tuge na dhauti inene. Ate tutigwe tikira rege. Tutire na modu uge orono mwe uko heano ale iruta. Na diyo kano anehi hakika na neke iriraruto. Todo adwaito kule ya juu jari umatuwe kire ni hirio shia hiti. Ni hirio shia hiti. Vuroline. Na unaidhio tole ya doa Kenya taadwale yage. Na oto tige ikaraga to ikara. Toka iguwa mutumia. Wagudhikuwe diyo shoro roshine. Agadiko dio shuru wake ni alione hiti. Tuhi karago kwa kwa mutumio gya gedi alaruta wera mwana ole agikira kumanyo bagudi wera ine ni alione hiti. Turakoli de kogoro kwa modu modurome. Ali to tuko kogoro ni kwa gutigali ete kwa ale. Mure. Wa mudhia ni kana gaka karali iru. Kime ya kimwe kihetoku. Kana kami ya keta na kwa gedi eduka ini katumeto nejina. Lege kakagule iria. Latio tuko ni madha maho wa ine ma iria. Na hitishi kalete haleshete ile modole okihota kuriyo kana karanyitore hitikarariyo karoragwo na todoni ne jitete adwa KWS guko wabici yakwa tugaikarathi na adwa security na tugetekaneria ati nimeguthie moye makinya maria magireere nigetha ndu uyu thire no ritwaria muthenyo umwe thuthothi kuigire makora twaikara thuthothi kuigire na darutire machine cia county. Darutire machine cia county gishito kole ya Juja tugithie guthika kwa ricio ciothe tukira besha nyingi muno ginya kwandika andu wira marima mau mothe ni nie ndathikithirie the governor ti KWS mathikithirie ni ndathire guthikithia marima mau na garama ya county wo le todo hiti ni chamenyerie guko ni kuria gwandu na itiuragio le ciumaga ona kuria igoko madhani maho ine goko kuri andu akiambu turaiga ni twaigana na turaiga ciaigana ni cia totire na ciana lege cia kuheana kana andu itu turamera mwana ucio to turamuthika muthenya wa Jumatano Wednesday tukerekia guthika mwana ucio turenda kuona undu uronekana na maitho na undu cieko andu mangiona ni cieko cia kwirutira na uria kwagirire no wona twaga kuona uguo. Ona idhuru neto kwevaga.
tutige ikararenge twetagirire ati niturerirwo niturerirwo na ndwitu no gukwa marakua kogo mamenye nie de governor ni nie daria na ndwiga tutiraria twishuva na tutiraria tuhithite rungu rwa metha turaria twi haha tukionekanaga na turaiga uri akuri tondu wona maga gwika uguo no nginyagia tuwe makinyo ithu enyewe makugitira andu aitu makugiria ciana citu na atumia na athuri kuri oni hitiku uri atamatari mwene koguo uguo niguo tukwendaga kumenyithia andu aitu njire andu a Juja pole muno njire family iyo ni ndiratumanite kuna no nguthie pole muno na nitukurugama na andu aitu a Juja tondu hindi ngigutigu kurugwo githira njire iyo na mbere na undu ucio ringi asanteni. Andu aria moragitwo ni hiti ithabu-ini ritu ni andu ta 22 andu 22 nio maritwo ni hiti icio riu ungitara andu 20 na acio riu ni aria mangirwo ati ni aramenyekana ino Juja kwi andu aingi muno marutaga wira kuria angiona mokaga kwandikwo makwari-ini mundu wandikwo kuria kwari-ini ona nduguthii kumuria ithetagwo atia kana ni waku angi mokaga mundu akomborete handu ukona mundu ni aragire ndukumenya kana ni kuinuka inukire kana ni kurirwo onake ni kurirwo arirwo koguo ithabu ringi kuria guthuthuria no ukore ona andu acio 22 ni anini ruhiti ciohire kuria riu githaka kiria andu maikaraga manyitite marana ngudi andu mundu waku nyumba ati ndungiuma igikinya thaa imwe na nuthu kuma nja hau tondu ndugucemania na hiti ikuria na riu nacio tondu ni ciamenyerire kuria andu ikigia urume riu nikio twaiga riu ithue ni twakinya muisho riu aingi muno mwena wa ndia andu mena guoya muno mwena wa gikuyu andu mena guoya muno muthenya ungi ndi haha uthiru kavete ndireragwo ni andu hau ati he hiti marona nacio ci hau ruini rwi hau riu andu marikara mekuwite na mena wasiwasi muno koguo nikio ndiga riu tungirekereria undu uyu andu aitu matirihota kuruta wira ningi tutiri na ciana ingi cia kuheana magongona maya makurutira hiti aca wambere ukorwo ni wega tuiguithanie ati andu acio othe maritwo ungithie Juja iyo yothe gutire family imwe ngikwira ati mundu witwarirwo andu a KWS magiuka ona nari magitunyitirira nginya ona mathiko-ini kana ona magiuka nari makirugamirira kagarama kamwe kana makiriha mundu kana family imwe compensation gutire orona imwe na koguo riu tungiigua ati tureterera ati nio marikaga gutwira tutingithii uguo wambere wona twathii uguo ni kio ndaiga ni tukuoya makinyari no nginyagia tucarie kihoto kia andu acio na family icio nigetha angikorwo ni aria maririrwo ndona magathi magakua na ni turamenya ni acio twambe tuhakikicia andu acio ni marihitwo ni KWS tondu ni marihagwo ni tuonaga na kuria kungi miruthio imira aria ng'ombe marihaga ng'ombe ciarä-o kinyona nä matuäte nä mbea cigana ng'ombe mwä rähagwo må ndå na ng'ombe kaä må ndå atuä kire nä gåtarä bata gå kä ra ng'ombe rä u koguo ikinya rä u no nginyaga tå kinyå kie mambe marä he andå aitå wa kerä ndå aiga no nginyagia rä u tå carie njä ra cia kå gitä ra andå a kä ambu na andå a Juja ithu enyewe no nginyagia tå ikare thä rä u tå cokanä rä rie mä twe itå tå rä kanä re na tå tirä a kä gu aca no nginyagia tå menye rä u rä a tå gwä ka nä getha andå aitå makorwo nao må ndå agä ikarå gwo akamenya onake nä må rå gamä rä re kama nilivyosema hapo awali zaidi ya watu 22 tunajua tayari hawa wameliwa na fisi na wale ni wenye mtu anaweza sema ni huyu na yule kwa huyo muda walakini nimeongeza nikasema pia hapa Juja na haswa Kiambu yote watu wengi ni wa kutoka nje wengine ni watu wa hapa mtu anakuja anaandikwa kibarua
ya kufanya kazi kwa Kware, kufanya kazi wapi. Na watu, kwa vile watu ni wengi, waulizani wewe unaitwa wapi ama umeitwa nani ama umetoka wapi. Wengine mtu anaweza kuliwa tu, mnakosa kumwona, mnafikiria alirudi nyumbani. Kwa hivyo waha watu wanaweza kuwa wengi sana. Ya pili ni kwamba fidia inafaa kulipwa na KWS. Kwa ya kwamba mtu akiliwa, ng'ombe ikiliwa na simba, hii ndio ile maagano kama hayo. Sasa hapa Kiambu sio ndio wanakuliwa. Kutoka hao watu wote hakuna record hata moja ya kuonyesha kama kidole KWS wamekuja angalau hata kusimamia mazishi, wacha kumlipa fidia. Na ndio tunasema fidia ya hao watu wote, na tunaumwa sana haswa na hayo maisha ya hapa mitano. Mtoto angelikuwa labda hata rais wa inchi, mtoto wa miaka mitano ameliwa na fisi bure bure tu namna hii. Wamama, mtu anaamkia tu kwenda kujikaza tu anafanya nini? Hakuna mtu amelipwa fidia na hao watu. Na ndio tunasema sasa sisi hatua ya mwanzo lazima tufuate, fidia ilipwe. Ya pili nimesema hatuwezi kusimama tu hivi hivi tukiangalia watu wetu wakiliwa na fisi na tunanyamaza. Tutajua ile hatua tutachukua sisi wenyewe, na hatua tukichukua itaonekana tumechukua hatua. Ndio. Asante. Sawa.